tafadhali wa Kenya wetu, na waomba tuchague kiongozi aliye ambaye anaweza kutusaidia, tuachane mambo ya vita, tulete amani, tulete amani, tusikubali damu yoyote ikamwagike katika Kenya yetu. Ni rahana katika Kenya yetu. Na naambia vijana, tafuta mbunge ambaye anaweza kuwasaidia, kiongozi ambaye anaweza kuja kusaidia vijana wakati ujao. Hatutaki kuleta ufurugo katika Kenya yetu. Nafikiria kwamba hilo neno linaweza kusaidia watu Kenya wetu. Wewe unaniangalia na kuambia kitu kimoja. Unapopepa panga, unapopepa rungu, hiyo haitasaidia. Kitu kinaweza saidia ni katika amani katika Kenya yetu. Tutangulishe kiongozi ambaye anaweza kuja kutusaidia katika Kenya yetu. Nafikiria ni hivyo bosi. Nimekuwa na udhawako Shadrack Kameja. Meet you on the next episode. Thank you.